ambao walichaguliwa hapa. Mimi simpingi lakini akuwe genuine kwa wao vijana wetu. Ni ukweli. Vijana hawana kazi. Uwezi kuwa vijana wamepewa kazi juzi na Sakaja ya kufagia jasa juzi wamepata 19,000. Eti hapa kijiji hakuna mtu amechukuliwa. Hakuna. Kijiji naweka nao watu ni mchele. Kama kila MCA alipewa watu wa MCA alipewa kila mtu alipewa watu 50. MCA alipewa kila mtu watu 50. Eti wewe eti kitu unazofanya ya maana shwali na tulizikizana kijana chukue kiti. Sasa badala ya Saka MCA angefanya nini? Angefanya. Eh. Wewe kitu unazoweka nao vijana ni mchele na nyama. Badala kazi wangefanya wajilipie nyama hujawapea. Na mimi siongei kwa sababu mimi sisimami, lakini akuwe jeno kumwambia Gauti amesema yani wa mama Muko. Mama Muko. Juko. Mimi naambia hata madada wetu ambao walimchagua wale wale dance ile siku Gauti nililose election wale wale dance hapa. Mumwambie. Hakuchaguliwa kuenda rap stop. Shida kwa sababu. Na the same time wale wasichana. Hakuchaguliwa kubaiya watu tu nyama peke yake. Ashughulikia wasichana ili washughulikie familia zao. That's why uizi imezidi hapa kijiji si kwa sababu wao vijana. Hawana kitu ya kufanya. Mimi nakwambia ni ndugu yangu ni kijana mwenzangu tulizikizana ya kwamba kijana anachukua kiti ata defend vijana wenzao. Wenzake. Sasa yeye mwenyewe anakula wao vijana. Mbaya. Eti wewe unazunguka eti wasichana watano wasita ndio unapeleka rabbit talk. My friend, watu walikupigia kura watu sita rabbit talk. Hapana. My friend. Mimi ni sina ubaya na yeye. Mimi naomba hata kitaka aongoze mpaka miaka 20. Bado kumbuka wa mama na wasichana wale wako hapa ndani. Hawapei kitu ya kufanya. Na sistemi uongo. Tunamlaani. Kaja alipeana kazi. Na juzi. Tunamlaani. Na juzi hao watu wamepata salary. 19,000 ningesaidia mtu hapa ndani. Ni wewe uwezi waandika. Eti ukikuja mkono ni kama unakuibia mtu simu. Eti watu wazi ongeete wakiongea wanapanga na huyu kijana wa John huyu chairman huyu hapa. Wao ndo wanapanga hiyo kitu chama ndioni huyo hapa chini. Ni anajua vijana wa hizi na sasa hivi wamepata kazi badala kijana yake asugulike vile ndoandika hao vijana. Hao wasichana wao sahi kwa sababu wanapenda. Kuna hakuna kijana atakubalia chief mara mbili bila kufanya kazi. Kila mtu kweli. Tusaidiane. Eh, kama wasaidia wajaluo, wasaidia wajaluo, wasaidia waluo, wasaidia wakamba, wasaidia wakisii. Saidia vijana wa Kikuyu wale wanakuchagua basi. Kama wajaluo watakusaliti basi saidia wa Kikuyu uandike kazi. Ndio. Hizi mamta zote watu wameandikana kazi hapa kijiji peke yake ndio watu wanaandikana kazi. Eti watu wakiambia eti utapigwa. Mimi Gauti ni mtu wa kupigwa. Hapana. Kama nimesinda DSI hiyo, nimesinda hiyo. Lakini afanye kitu natakana na si vitina. Ukitembea usiku usiona anafanya usiku watu wasiona vijana wakifagia usiku hakuna hapa kijiji wakinani wako kazi hakuna no kama sasa vijana wajaluo na waluya na kisii na wakamba then I make sure I support vijana wa Kikuyu anachukua kijiji. Do this mambo ya kusaya wasichana hapa kijiji. Si ni kweli? Mimi na ucho. Hakuna msichana anakula chips yangu mara tatu. Ukula mimi mwangu. Yakula mara ya kwanza, mara ya pili sasa. Na ile hali ya kuonea huruma, kumbe mimba imefanya nini? Msichana mashaka imeshia hapo. So mimi naambia ndugu yangu najua akosawa kwa kufura. Lakini afure kufanyia wananchi nini? But mimi namsupport afanye kazi yeye na Amos Mwago lakini watetee watu wetu. Sema hiyo. Ni sawa? So dakika kidogo. Kama ni Unjoro, kama ni Uwis, kama ni Mwas, kama ni nani, kama ni Ndoti, ama ule msana tu wa Irimo, mimi nitakuja hapa niseme hawa ndio mmoja wao anaenda kusimama. Sina maana hiyo? Ama mtakataa mimi? Nitasema huyu mimi najua Njoro anakaaje. Najua ule msichana ametoa nani wa elimu anakaaje? Najua Meda anakaabe. Sasa hivi wanazunguka wanataka viti sio nini. Na waomba ya kwamba mimi sina ubaya na mtu lakini sitasimama na this guys kuliki na kitu. But bazaris nitakuwa napeana nikiongea kwa kina babu wakina nani watakuwa wananipea napeane. Na huyu mama Nyango ama mama Kevin hapa mbele kwa kitendo election za ODM nitasimama na mtu hapo mbele. Na hao vijana wangu pia nitasimama na hao election ya ODM hapa. Nitakuja. But hii story ingine mimi sina mbele ya Mungu simpigi kwa sababu alinishinda. Alinishinda nikakubali.
lakini saidia vijana wale walikuchagua. Iko wale wapendi kwenda club. Iwezi kwetu wale unasaidia ni mtu anaenda club. Sasa wale wakunywi pombe. Kama unje ukiwa unasindanga na Biblia, hautamsaidia kwa sababu unasindanga na Biblia jamani. Sasa watu wa Biblia, watu wa Biblia hawana hotelo katika Injili. Mimi sina shida, mimi namsupport but afanye kazi. Si namna hiyo?